kisong ni ya wasewa dando Maze huko kila mtu ni mko Ukicheki watoi wamepara Skin zao ni kama zile za chuu Kwangu di ilipuwa ni hasa Kegi inakula yote mshaha Hakuna peace Taliban ni mate Huko di takataka ni maza Maboys wao hata wajui kunga Wakingara hiyo wamevasaha Second hand yenye wamebainga Ukitrai kuwa show wanakua Sana sana wanapenda kuzuru Kwanjia wana walk chest zimefu Kando kando huku wamekunja su Kumbe wewe ndiyo wana kusoro Wakuombe hata mbao ya mtu Hao wase wana BF kama suwa Wengi wao wanangoja doza ku Hapa pale pale hapo kasungu Wewe ni boy ya nini nywele shaggy Shati chafu Take time kujiona kwa mi Rush meno kablu ongeleshe sa Piga kolondi upite mbele ya ve Tunataka di iwe place bo Msi behave kama watu waba Mpi stop hata Francis Mudhau Alete change di hile ya dharu Maisha yenu ni poa iwe ima Siyo story na kulia ufuka Thank God mimi naishi kibi Nani ya naishi kibira Hey ngoja ngoja Wait Mimi nina stay uko makada Jirani yangu ni Omingo Maga Ule MP mwenye ako na kipa Full stop